Leo kwenye mada tungependa kuzungumzia mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi. Je, unajua kunaye mwana kondoo wa Mungu ambaye anaichukua dhambi ya ulimwengu na kuitupilia mbali? Kumbuka kwenye agano la kale kulikuwa na kondoo wengi ambao walikuwa nauliwa, lakini hawangeweza kuondoa dhambi. Lakini kunaye mwana kondoo wa Mungu mmoja ambaye baadaye alikuja, na alikuja kwa minajili ya kuondoa au kuichukua dhambi. Naye huyo mwana kondoo wa Mungu anaitwa Yesu Kristo. Na ningependa tuende moja kwa moja hadi kitabu cha Yohana wa kwanza, hata si Yohana wa kwanza, Yohana mlango wa kwanza, kumradhi, kuanzia mstari wa 19 tukiteremka. Kwanza tuone Yohana mbadisaji akiweza kujitambulisha yeye ni nani, na kumtambulisha pia Kristo Yesu ambaye ni mwana kondoo wa Mungu. Na tuangalie mstari wa 19 tukiteremka. Kwanza ningependa kukusomea hii taarifa uweze kuelewa ni nini haswa walikuwa wanazungumzia. Mstari wa 19 unasema, na huu ndio ushuhuda wake Yohana. Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamulize, wewe unani? Naye alikiri wala hakukana. Alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuliza, ni nini basi? Uelia wewe? Akasema, mimi siye. Wewe unabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, unani? Tuwape majibu wale waliotupeleka, wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Nao waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo. Wakamuliza, wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo, wala Elia, wala nabii yule? Yohana akawajibu akisema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua nyinyi. Ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Hayo yalifanyika huko Bethania, ngambo ya Yordani, alikokuwako Yohana akibatiza. Na mstari wa 29 unasema, siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena, nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake. Akamtazama Yesu akitembea akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Yesu aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia, mnatafuta nini? Wakamwambia, Rabi, maana yake mwalimu, unakaa wapi? Akawaambia, njoni nanyi mtaona.
Wakaenda, wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10. Andrea, nduguye Simioni Petro, alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu. Huyo akamwona kwanza Simoni, ndugu yake mwenyewe, akamwambia tumemwona Masihi, maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama, akasema, wewe u Simoni, wala mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Siku ya pili na siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye alimuona Filipo. Yesu akamwambia nifate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanieli, akamwambia tumemwona yeye aliandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanieli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita ulikuwapo chini ya mti nikikuona. Nathanieli akamjibu, Rabi, wewe umwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mti, waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amin amin nakwambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Sasa tumeona picha kamilifu ya kipindi hiki cha leo, ambapo tunaona Yesu ni mwana kondoo wa Mungu, na tunaona yule ambaye anaitwa Yohana anatoa ushuhuda wake kwa wale Mafarisayo. Walitaka sana kujua, wewe Yohana unabatiza kama nani? Na ndio tunaona Yohana katoa ushuhuda wake, akasema kwa wale makuhani na wale Mayahudi na wale ambao walikuwa namuuliza, akawaambia mimi siye Kristo. Unaona mstari wa 20, tunaona amesema mimi siyo Kristo, mimi siyo yule mpakwa mafuta wa Mungu. Na tunaona mstari wa 21 vile tumesoma, wakamuliza ni nini basi, wewe ni Elia? Akasema hapana, mimi si Elia. Na tena wakamuliza, na wewe ni nabii yule? Akasema hapana, mimi si yule nabii. Na tunaona tukiendelea, hawa watu hawakuchoka, wakazidi kumuliza, je, wewe ni nani? Tupe jibu, wewe Yohana Mbatizaji, tungependa kujua wewe ni nani, kwa sababu kama unabatiza, kuna unabatiza kwa minajili fulani. Sababu wezi ukafanya vitu vile ambavyo unafanya kubatiza, unatuita hapa tuingie kwa maji, nani alikutuma na wewe ni nani? Na ndio tunaona wanasema, tafadhali tuambie, ndio tuweze kuja hapa majibu wale waliotupeleka ama wale waliotutuma. Unanenaje juu ya nafsi yako? Wewe ni nani? Na tunaona mstari wa 23 pale maandiko yanasema, Yohana Mbatizaji akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Kumbuka Biblia inasema kuwa Yohana Mbatizaji alikuja kwa ile roho ya Isaya, he came in the spirit of Elijah. Watu wamekuwa walikuwa wanangojea Isaya arudi kabla Mesihi afike, walikuwa wanangoja sana yule Isaya afike. Anaitwa nani? Elia, sio Isaya, kumradhi, Elia afike. Na
wakakuwa wanangoja sana. Hata kuna sehemu ambapo tunaona baadaye Yesu Kristo alipoenda kwenye mlima kuomba pamoja na wale mitume wake. Na tunaona pale wakiomba, Yesu akakuwa transfigured, akageuzwa, muonekano wake ukakuwa kama inaitwa nini, akakuwa nang'aa. Na baada ya pale wakitoka kwa ule mlima, Petro akamuuliza Yesu, Yesu, je, ni kweli wanasema lazima nabii aitwa nani, Elia, aje kabla kuja kwa Mesaya ama yule Mesihi? Ni kweli kabla siku ya mwisho kufika? Ni kweli kuwa tulivyoambiwa Elia atakuja? Yesu Kristo alijibu akasema, Elia alishafika, lakini hawakumuona. Walimfanyia vile tu walivyozoea kuwafanyia wale manabii wengine. Halafu maandiko yanazungumza, yanasema, na alikuwa anamaanisha kuhusu nani? Kuhusu Yohana Mbatizaji. Sasa unaona, Yohana Mbatizaji alikuja kwa ile roho ya Elia. Naona translations za Kiswahili saa zingine zinapenda kusema Isaya, lakini haswa si Isaya bali ni Elia. Nao wale waliomtuma walikuwa wametoka kwa Mafarisayo. Naona always Mafarisayo ndio wanapenda sana kuleta yale maneno ya mvutano. Tunataka kujua, kwa sababu wanataka kuonekana wao ni wengi wa hekima. Mafarisayo, hiyo ndio lifestyle yao. Hata hivi leo, kizazi hiki cha leo, mambo leo, lazima pia kuna Mafarisayo. Wengi wanapenda sana kuonekana kana kwamba mimi ndio najua kuliko watu wengine. Na si vibaya kujua, lakini kuna wengine wanataka kujua wakiwa na sababu zao binafsi ambazo si za kupendeza. Na tunaona pale mstari wa 25, wanazidi wale Mafarisayo kumuuliza, mbona basi wabatiza? Unaona, maana yao ya kutaka kujua wewe ni nani, walikuwa wanataka kujua mbona unabatiza. Unaona, hiyo ndio ilikuwa reason yao ya kutaka kujua mbona huu jamaa yuabatiza. Ndio kama anabatiza na hi-fi, na hajatumwa na Mungu ama hajatumwa kutoka sehemu ambayo inafaa, basi waweze kumsimamisha. Hawa ni watu ambao walikuwa na kiburi na walikuwa na wivu. Hawataki mtu yoyote mwingine akue zaidi ya wao, kwa sababu wale ndio walikuwa walimu wa neno na walikuwa watu wenye vyeo vikubwa. Ndio wakamuuliza, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Elia wala nabii yule? Unaona? Na Yohana akawajibu akisema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu mmesimama yeye, amesimama yeye msiyemjua nyinyi. Anasema, mimi kwa upande wangu nabatiza nikitumia maji, lakini yupo katikati yenu aliyesimama katikati yenu, lakini nyinyi hamfahamu, hamjui nyinyi. Ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuigeuza gidamu ya kiatu chake. Unaona? Yani alikuja nyuma ya Yohana Mbatizaji, lakini ata halikuwa mbele yake. Sijui haya maneno kama yana make sense kwako. Unajua, Yohana Mbatizaji alikuwa mzee kwa umri kupita Yesu Kristo, lakini Yesu Kristo alikuwako tangia mwanzoni. Hivyo ndio alikuwa anamaanisha. Na anasema hata gidamu ya kiatu chake, the shoelaces, shoe latchets za viatu zake, hahitaji, hawe, yani hata hana nguvu ya kuvifungua, kwa sababu yeye ni mkuu sana. Yani hahitaji hata kumwangalia kwa sababu ya ule ukuu wake ambao wako nao. Na tunaona hayo yalifanyika kule Bethania, ambapo ilikuwa ngambo ya Yordani, ambapo alikuwako Yohana akibatiza. Na hapa ndipo tunaona picha kamilifu ambayo tunazungumzia leo kwenye kipindi. Mstari wa 29. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Unaona? Anataja nani?
mwana kondoo wa Mungu ndio yule, yule ambao mnamuona ndiye mwana kondoo wa Mungu ambaye hataifunika dhambi bali ataichukua dhambi ya ulimwengu, kana kwamba ataichukua aiondoe kabisa, hiyo dhambi haitakuwako tena. Unajua kwenye agano la kale wale wanyama ambao walikuwa nauliwa ili waweze kusimamia dhambi ya mwanadamu, hawa wanyama kazi yao ilikuwa ni kufunika dhambi tu, to cover sins. Hawangeondoa dhambi kwa sababu damu ya kondoo na mbuzi na ng'ombe na dama hazingeweza kuondoa dhambi, kwa sababu anytime yule mnyama akikufa, damu yake ikiwa fresh imemwagika kwenye madhabahu, ingesamea dhambi za kale. Lakini dhambi ambazo zinakuja, dhambi ambazo ni za baada ya hiyo sadaka, hazingeweza kusamehewa kwa sababu huyu mnyama ameshakufa, hana nguvu tena. Lakini mwana kondoo wa Mungu, mwana kondoo wa Mungu ambaye anaitwa Yesu Kristo, alipo kufa kwa msalaba, hakuketi tu amekufa bali alifufuka. Hivyo kumaanisha damu yake ilikuwa iko hai over and over and over. Yani yeye ndiye kile tunaita kwa kimombo our daily sacrifice. Ndivyo unaona Yesu alikuwa na nguvu nyingi sana za kutukomboa. Yani yeye haitaji kufa tena. Kwenye kitabu cha Waebrania tunaona vizuri sana, Yesu Kristo alipokufa hakuhitaji kufa tena, kwa sababu alifufuka na ile damu yake ambayo yuko naye kwa mwili wake kwenye madhabahu yake basi inaishi, na hiyo damu inatukomboa, inatusafisha kila siku. Kila siku tunazidi kuoshwa na kuoshwa na kuoshwa na kuoshwa, na tunaendelea kuwa viumbe vipya kila siku, tunaendelea kusafika, na hakuna yule ambaye ataweza kukosa kwenda mbinguni kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu gani? Kama ulimwamini Kristo akakuosha kwa dhambi kwa damu yake, hii damu yake iko hai, na hii damu inazidi kukuosha kila siku ukiamka. Ukifikiri jambo mbaya, basi ile neema ya Mungu bado inazidi kukuosha, bado ile damu inakuosha kila siku. Haimaanishi kuwa mwili hautendi dhambi, mwili unatenda dhambi, lakini nafsi na roho ambao ni kiumbe kipya, maandiko yanatuambia kiumbe kipya ni kipya kweli, na hakuna chochote ambacho kinaweza kututenganisha na upendo wa Mungu Baba. Na ndio unaona vizuri sana Yesu akawa yule mwana kondoo. Tuliona mifano ya kondoo wengi sana ambao kwenye miaka pale nyuma kwenye agano la kale, zile kondoo, wale kondoo walikuwa naletwa wanauliwa, lakini hawawezi kuichukua dhambi. Ilhali huyu mwana wa Mungu akaweza kuichukua dhambi ya ulimwengu, na yoyote ambaye anamwamini hataweza kupokea uzima wa milele. Naje sehemu ya pili ambapo naenda kukuelezea hata zaidi mambo kemkem kuhusu huyu mwana kondoo wa Mungu. Usiondoke, keti nami kwenye kipindi.